أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Mu'minin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema katika hutuba iliyopita nilikuwa nimeeleza kuhusu mfano mwema wa mtume sallallahu alaihi wasallam wa upendo wake kwa Allah katika zama hizi. Matendo ya mtumishi mkweli wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika utii wa kiongozi wake, sisi tunaona dhihirisho hili la mapenzi ya Allah kwenye dhati yake, na mifano hii inapatikana hadi leo, yani vipengele vya juu vya mapenzi ya Allah, na kama natija yake fadhili za Mwenyezi Mungu zilizoshuka juu yake na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu, watu pia walikuwa wakihisi. Lakini mimi kabla ya kueleza matukio haya machache, naweka mbele yenu hali ya mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu katika maneno ya Sayyidina Ahmad alayhi wassalam. Katika sehemu moja anasema, mimi siwezi kueleza kwa maneno kwamba nilifanya amali gani ambayo ikawa sababu ya kupokea neema hii. Mimi nahisi ndani mwangu ya kwamba kiasili moyo wangu ulikuwa unavutia kwa Allah kwa unyofu wote, kivutio ambacho hakiwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Hivyo ni utoaji wake tu na ni hisani za Allah juu yangu. Kama nilivyokuwa nimeeleza katika hutuba iliyopita kwamba yeye ameeleza jambo hili katika sehemu nyingi, kwamba mimi nimejaaliwa haya yote kwani mimi ni mwenye kumpenda nabii mpendwa wa Mwenyezi Mungu na ni mtifu kwake kamili, na mimi nampenda sana. Na kama natija yake milango ya mapenzi ya Allah ikaendelea kufunguka kwangu, na mimi nikapata daraja hiyo na mapenzi haya, na kisha mvua ya fadhili za Allah ikaendelea kunyesha juu yangu. Akieleza hali hiyo hiyo ya moyo wake na akieleza sira yake, hati Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani anaandika sehemu moja kwamba Masihi Maud ameandika ya kuwa almasajidu makani wasalihuna ikhwani wa zikrullahi mali wa khalqullahi ayali. Miskiti ni nyumba yangu na watu wema ni ndugu zangu. Kumkumbuka Allah Taala ni mali na utajiri wangu. Viumbe wake ni familia yangu. Yani yote aliyoeleza yanamzunguka Mwenyezi Mungu tu. Hat Masihi Maud katika sehemu moja anasema kwamba kila kitu tunachokipenda tunapenda kwa ajili ya Mungu tu, awe mke, wawe watoto au marafiki, wote nina uhusiano pamoja nao ni kwa ajili ya Allah tu, na ndiyo mafundisho aliyotoa Allah. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba musambaze mafundisho haya, na katika zama hizi sisi tunaona mafundisho hayo yakionekana zaidi kabisa kwenye matendo ya Hat Masihi Maud alayhi wassalam. Sayyidina Ahmad alayhi wassalam katika sehemu moja anasema,
wa kweli hata katika majaribio pia wanasimama kidete na wanajua kwamba hatimaye mungu atakuwa msaidizi wetu. na ajizi huyu japo kwa kuwa na marafiki zangu hamimu na mshukuru allah, lakini pamoja na hayo pia ni imani yangu kwamba hata kama asibaki pamoja nami mtu mmoja na wote wakiniacha waondoke, hata hivyo sina hofu. mimi najua kwamba mungu yu pamoja nami, kama nisagwe na nikandamizwe na niachwe kabisa na nipewe uzia na matusi na nilaaniwe, hata hivyo mwishowe nitashinda. hakuna anijuae isipokuwa yule aliye pamoja nami. mimi siwezi kuangamizwa. juhudi za maadui ni bure na mipango ya wenye husda ni bila tija. eni vipofu wa kiroho na msiojua, kabla yangu ni mkweli gani aliangamizwa kwamba mimi nitaangamizwa? ni mkweli na mnyofu yupi ambaye allah alimwangamiza kwa madhila kwamba ataniangamiza? kwa yakini kumbukeni na sikilizeni kwa makini kwamba roho yangu si yenye kuangamia na sina hata chembe cha kushindwa. nimejaaliwa hima na ukweli ambao mbele yake hata milima si kitu. mimi si mjali yeyote. nilikuwa peke yangu na nilikuwa nimerizika juu ya hali yangu. je, mungu ataniacha? hataniacha kamwe. je, yeye atanipoteza? hatanipoteza kamwe. maadui watazalilika na wenye husda watajuta, na mungu atamjaalia mja wake ushindi kwenye kila medani. mimi ni pamoja naye na allah ni pamoja nami. hakuna kitu kinachoweza kututenganisha. na mimi naapa kwa heshima na jalali yake kwamba mimi katika dunia na akhira sipendi kitu chochote kuliko hiki, ya kwamba heshima ya dini yake ipate kudhihiri na jalali yake ingae na dini yake ishinde. kwa fadhili yake sina hofu kuhusu majaribio yoyote, japo si moja bali yawe majaribio mamilioni. katika medani ya majaribio na kwenye msitu wa huzuni nimejipewa nguvu. katika lugha ya kiajemi kwenye shairi moja anasema, manna anastam ke ruze jang bini pushte man, amanam kandar mayan khako khun bini sare. yani mimi si yule kwamba siku ya vita mtaona nikikimbia, bali mimi ni yule ambaye mtaona kichwa changu kikiwa katikati ya vumbi na damu. anasema kwamba hii ni hali yangu kwenye mapenzi ya allah. basi kama kuna mtu asiyetaka kukanyaga njia yangu, basi ajitenge kwangu. mateso yatatokea. sina habari kwamba bado nitakabiliana na mateso ya namna gani. kisha anasema kwamba je, tunaweza kupata hofu ya matetemeko? je, tunaogopa kwa kuona majaribio katika njia ya allah? je, kwa sababu ya majaribio yote ya mungu wetu mpendwa tunaweza kumwacha? hatuwezi kumwacha kamwe. riwaya moja anasimulia hatmiza bashir ahmad saheb ambamo akieleza jaziba na mapenzi ya hatmasihi maud kwa allah na jaziba yake ya kujitolea. anasema kwamba maulvi sarwar shah saheb aliniambia ya kwamba siku ambapo ilikuwa kesi ya karamdin katika gurdaspur na hakimu alikuwa ametoa tarehe ya kusikiliza kesi, hasaheb alikuwa amekuja Qadian. siku mbili kabla ya tarehe ile huzur akanituma gurdaspur ili nikifika huko nitiarishe baadhi ya kumbukumbu ambazo zilikuwa ziwasilishwe katika kikao kijacho. huzur akawatuma Sheikh Hamad Ali na Abdurrahim mpishi pamoja nami kwenda gurdaspur. tulipofika gurdaspur na tukafika nyumbani kwa daktari muhammad ismail khan saheb, sisi tukamwita kutoka chini. alikuwa kwenye ghorofa la juu ili ashuke chini na atufungulie milango. wakati ule daktari saheb alikuwa kwenye ghorofa la juu. tulipomwita daktari saheb akaanza kulia sana. tukamwita sana, lakini yeye akaendelea kulia. mwishowe baada ya muda mfupi akaja chini akipangusa machozi. tukamuuliza sababu yake, akasema kwamba muhammad husein munshi alikuwa amenijia.
mulseb anasema kwamba muhammad hussein alikuwa mwandishi mashtaka katika mahakama moja ya gurdaspur na alikuwa adui mkali wa silsila na alikuwa miongoni mwa marafiki za maulvi muhammad hussein wa batala. dr saheb alitusimulia kwamba muhammad hussein karani alikuja na yeye akaniambia ya kwamba siku hizi maaria wamefanya mkutano. baadhi ya maaria waliwapeleka marafiki zao katika mkutano vile vile. mimi nikafika huko pamoja na rafiki yangu moja muaria. baada ya jalsa kuisha, viongozi wakatangaza kwamba sasa mkutano umekuisha, watu wa kawaida waondoke, sisi tunataka kufanya kikao maalum. hivyo wote wakaondoka. mimi pia nikataka kuondoka, lakini rafiki yangu akasema kwamba tutaondoka pamoja, ukae pembeni au usubiri nje. hivyo nikaendelea kukaa pembeni. muhammad hussein saheb anasema kisha kutoka maaria mtu mmoja akainuka na akaelekea kwa hakimu na akataja jina la mirza saheb na akasema kwamba mtu huyu ni adui wetu na ni muaji wa kiongozi wetu lekhram. sasa yeye ni windo wako katika mkono wako na kaumu nzima inakuona wewe. ukiacha windo huo basi utakuwa adui wa kaumu. mtu huyo akaongea naye ili kumchochea. hapo hakimu akamjibu kwamba hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo kwamba ikiwezekana si mirza peke yake bali wenzake wote na mashahidi zake katika kesi hii wote niwafikishe katika jahannum. lakini nifanye nini? kesi inaendeshwa kwa umakini sana hadi sipati nafasi yake. lakini sasa natoa ahadi kwamba hata kama itoke nini, kwenye kikao cha kwanza tu nitatoa hukumu ya kimahakama. maulvi saheb alikuwa akisema kwamba dr saheb alikuwa anasimulia kwamba muhammad hussein aliniambia kwamba we hutaelewa hakimu alimaanisha nini. maana yake ilikuwa ni kwamba kila hakimu anakuwa na mamlaka kwamba mwanzoni au katikati ya kesi akitaka basi anaweza kuwaambia wanapolisi wamkamate bila kukubali rufaa yake. muhammad hussein alisema kwamba dr saheb wewe unajua mimi ni adui wa jumuiya yenu. alikuwa mfuasi wa maulvi muhammad hussein wa batala, alikuwa adui wa jamaati, lakini alisema kwamba nina sifa moja kwamba siwezi kuiona familia yenye heshima kuzalilika kutoka kwa mikono ya wahindu, na mimi najua kwamba familia ya mirza saheb ina heshima katika wilaya nzima. hivyo nimekupa habari hii, sasa ufanye mpango wowote. kisha alieleza hisia zake. alisema katika rai yangu kuna mapendekezo mawili: moja, kwamba mufanye juhudi ya kupeleka kesi katika mahakama nyingine, na pili, hata kama ifanywe nini, mirza saheb katika kikao kijacho asihudhurie mahakamani na apeleke cheti kutoka kwa madaktari. maulvi saheb anasema kwamba dr saheb alipotusimulia sisi tukapata hofu sana na tukaamua kwamba wakati huo huo mtu mmoja aende kadian ambaye aende kumwambia huzur. usiku ulikuwa umefika, tukatafuta gari ya farasi na kipando chochote, lakini hatukupata, japo yalikwepo magari mengi ya farasi, lakini kwa sababu ya upinzani tukashindwa kupata gari ya farasi. hakuna aliyekubali kutupatia kipando, wote wakakataa. tukawaahidi kulipa nauli zaidi, lakini hawakukubali. mwishowe tukamtuma shekh hamad ali na abdurahim mpishi na mtu mwingine watatu kwenda kadian kwa miguu. walifika kadian wakati wa alfajiri na wakamwambia huzur. huzur akasema kwamba haya, tunaenda batala. khwaja saheb na mauli muhammad ali wanarejea kutoka lahor na watakutana nami. wanarudi kutoka lahor, hivyo nitakutana nao huko huko na nitawaambia hayo unayoniambia, na hapo nitaweza kujua kwamba wamefanya juhudi gani ya kubadilisha mahakama.
kwa kujua upendeleo wa hakimu mawakili wetu walikuwa wamepeleka ombi katika chief court ili kuhamisha kesi katika mahakama nyingine. Siku ile ile huzur akaja Batala. Maulvi Muhammad Ali saheb na Khwaja saheb pia wakakutana naye. Wao wakamwambia huzur kwamba hawakufanikiwa katika kuhamisha kesi katika mahakama nyingine. Kisha Hazrat saheb akaenda Gurdaspur na njiani hakuwaambia Khwaja saheb na Maulvi saheb jambo lolote kwamba amepokea taarifa gani kuhusu hakimu. Alipofika Gurdaspur, sehemu ambapo ilikuwa makazi yake, kama ilivyo kawaida alienda katika chumba na akaenda kupumzika. Maulvi saheb anasema kwamba wakati ule tulikuwa na hofu sana kwamba sasa itakuwaje. Hakimu ametoa ahadi imara. Huzur baada ya muda anasema kwamba akaniita ndani, nikaenda ndani. Huzur alikuwa amepumzika akiweka mikono yake miwili chini ya kichwa chake na alikuwa amejilaza. Nilipofika huko, huzur akabadilisha saidi yake na akaweka mkono chini ya kichwa chake na akaniambia kwamba nimekuita ili nikusikilize kwamba kuna nini kilichotokea. Wakati ule hakuwepo mtu yote katika chumba. Mia Shadi Khan alikuwa amesimama mlangoni. Nikamsimulia namna tulivyofika na tukamkuta Dr. Ismail Khan akilia, na kisha Dr. saheb akatusimulia ujio wa Munshi Muhammad Hussain na Munshi Muhammad Hussain alisema nini. Huzur akaendelea kusikiliza kwa ukimya. Nilipofika kwenye neno la window, hapo huzur akakaa na macho yake yakapata mwanga na uso wake ukawa mwekundu, na akasema kwamba mimi ni windo wake, mimi si windo wake, mimi ni simba na ni simba wa Mungu. Kivipi anaweza kumkamata simba wa Mungu? Athubutu kufanya hivyo. Akitamka maneno haya, sauti yake ikawa juu hadi watu waliokuwa nje ya chumba pia wakashtuka, lakini hawakuingia ndani ya chumba. Huzur akarudia maneno ya simba wa Mungu, simba wa Mungu, na wakati ule macho yake ambayo daima yalikuwa yanakaa chini yakafunguka ka misili ya simba na uso wake ukawa mwekundu mpaka tukashindwa kuona. Kisha huzur alisema kwamba nifanye nini? Mimi nimejitolea zati yangu mbele ya Mungu kwamba niko tayari kuvaa chuma kwa ajili ya dini yako, yani kama nikipewa pingu niko tayari kuvaa na sipati tofauti yoyote. Lakini Mungu anasema kwamba nitakusalimisha kutoka mazila na nitakupatia uhuru kwa heshima. Kisha akatoa hutuba juu ya mada ya upendo wa Mungu, na kwa nusu saa akaendelea kuongea katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni mtazamo wa ajabu kabisa unaopatikana katika tukio hili. Alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu na kumtegemea kwa Allah kulikuwa ni natija ya mapenzi ya Allah, na alikuwa na imani kwamba mimi kwa kuwa nampenda Mungu na niko tayari kujitolea kwa ajili yake, hivi Mungu hatanipoteza. Kuna tukio jingine linalofanana nalo. Safari moja Superintendent Police Captain Lemar Chand alipofika Kadian ili kufanya tahqiq kuhusu mauaji ya Lekhram, Mir Nasir Nawab saheb akapata taarifa ya ujio wake. Akaenda kwa Masihi Maud na akasema kwa sauti ya chini kwamba Superintendent Police amekuja na pingu ili kukukamata. Huzur wakati ule alikuwa anaandika kitabu chake Nurul Quran. Akainua kichwa na akatabasamu na akasema kwa utulivu, Mir saheb, watu wanavaa bangili za dhahabu na fedha katika furaha. Tutafikiri kwamba sisi katika njia ya Mungu tumevaa bangili za chuma. Kisha baada ya muda akasema, lakini hiyo haitatokea, kwani serikali ya Mungu ina maslahi zake. Yeye hataki madhila ya makhalifa na maamurin wake, na hivyo ndivyo itokavyo, na wao hawakufanikiwa katika mpango wao. Riwaya moja amesimulia Maulvi Abdul Karim Sialkoti, anasema kwamba safari moja Masihi alisema katika mji wa Jalandhar kwamba
wakati wa majaribio mimi napata hofu kuhusu baadhi ya wanajamaat wangu wenye moyo mzaifu. Yani majaribio yanatokea, kesi zinafanywa na upinzani unafanywa, lakini katika muda kama huo mimi ninakuwa na wasiwasi kuhusu wanajumuiya wangu ambao wana imani dhaifu. Kisha alisema kwamba hali yangu ndiyo hii, kwamba hata kama nisikie sauti kwamba wewe umeachwa na sisi hatutapokea muradi wako vovote, maombi yako yote, mimi naapa kwa Mungu kwamba sitaona upungufu wowote katika upendo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi sitamwacha Allah, upendo wake hautapungua, kwani nimekwisha mwona tayari. Mimi nina tawakkul na yakini juu ya Mwenyezi Mungu na upendo wangu hautapungua hata kama itokee nini. Nawab Mbaraka Begum Sahiba anasimulia riwaya moja, anasema kwamba Hatmasihi Maud alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu na upendo huu ulikuwa umepenya kwenye kila chembe cha zati yake na ulikuwa unaonekana kutoka kauli zake na amali zake. Mimi nimemwona akimwita Mungu wake kwa uchungu mkubwa, si katika nyakati za sala tu, bali katika hali za kawaida vile vile. Na alikuwa anasema nini? Ewe Mungu wangu mpendwa, ewe Mungu wangu mpendwa, ewe Mungu wangu mpendwa. Alikuwa anamwita Mungu wake na sauti yake anasema hata saizi mimi nasikia, inasikika kwenye masikio yangu na mimi naona machozi yake yakidondoka. Manzari hizi ni mbele yangu. Ameeleza hali ya wakati ule. Anasema kwamba mimi naweka mbele yenu tukio moja ambalo nililishuhudia mwenyewe. Anasema kwamba hii ilikuwa ni hali ya maombi yake, lakini pia naweka mbele yenu tukio moja. Anasema kwamba Masihi Maud alikuwa kwenye chumba kimoja na alikuwa tayari kwenda nje. Nilikuwa pamoja naye na mtumishi mmoja makhsus wa mama yetu mkubwa ambaye alikuwa amejiunga na Ahmadia pamoja na mama yetu mkubwa na amezikwa katika Beshti Makbara. Akaja kwa Tamajan na akaanza kuomboleza juu ya kifo cha baba yetu mdogo Mirza Imamuddin. Wakati ambapo maneno yakatoka kwenye mdomo wake kwamba alikuwa mtu mwema sana, Hatmasihi Maud akatoka nje na uso wake ukawa mwekundu. Yeye akapiga fimbo juu ya ardhi na akasema kwamba ewe mwenye bahati mbaya, wewe katika nyumba yangu unamsifu yule aliyekuwa adui wa Mungu. Mirza Imamuddin alikuwa amejitenga na Islam na alikuwa anafanya istihza ya Allah. Ghera yake haikuvumilia kwamba katika nyumba yake mtu huyu atajwe. Nawab Mbaraka anasema kwamba ilikuwa jalal katika sauti yake mpaka mama huyu akakimbia. Mirza Imamuddin alikuwa mpagani na kivipi angeweza kuvumilia kwamba katika nyumba yake mpagani asifiwe? Hatmasihi Maud katika utii wa kiongozi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepitisha utoto wake na ujana wake katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika riwaya moja Mirza Bashir Ahmad Sahib anaandika kwamba ni maelezo ya mkulima mmoja Mkalasinga ambaye alimletea Hatmasihi Maud ujumbe kutoka kwa babu yetu kwamba afanye ajira. Safari moja kiongozi moja mkubwa alimuuliza babu yetu kwamba mimi nasikia una mtoto mdogo vile vile, lakini hatujawahi kumwona. Babu akatabasamu na akasema kwamba ndio, nina mtoto mdogo vile vile, lakini huyu haonekani mithili ya biharusi. Kama unataka kumwona, nenda ukamwone katika kona moja ya miskiti. Huyu ni msitad. Miraidin Omar Saheb ameeleza riwaya hii kwa ufafanuzi zaidi kwamba alisema kwamba uende ukamtafute karibu na mahala pa kutawaza, utamkuta huko, na ukishindwa kumpata usirejee kwa kukata tamaa. Uende miskitini na umtafute kwenye kona ya miskiti, na usipompata usirejee kwa kukata tamaa. Uone kwenye safu fulani atakuwa mtu fulani atakuwa amemkunja kwenye safu, kwani huyu amekusha zama katika dhati ya Mwenyezi Mungu.
na mirza bashir ahmad saheb ameeleza riwaya nyingine anasema kwamba haji abdul majid saheb ludhianwi alinisimulia kwamba safari moja huzur alikuwa katika ludhiana na katika nyumba yangu kulikuwa na mti moja na ilikuwa msimu wa masika na majani yake yalikuwa mazuri sana. Huzur alisema kwamba haji saheb uone majani ya mti huu ni mazuri sana. Haji saheb anasema kwamba wakati ule nikaona macho yake yalikuwa yamejaa kwa machozi, akakumbuka kudra ya mungu na upendo wake, na kwa sababu yake akashikwa na hisia. Musleh Maud raziyallahu ta'ala anhu anasema kwamba hapa alikuwepo mtu mmoja baadaye akawa ahmadia mwenye ikhlasi na alikuwa na uhusiano imara na huzur, lakini kabla ya kujiunga na ahmadia huzur alikuwa amekasirika juu yake kwa miaka 20. sababu yake ilikuwa ni moja kwamba huzur alikuwa amechukia kutoka kwake kwa sababu ya jambo lake moja. Kilichotokea ni kwamba kijana wake moja akafa. Huzur akaenda kuomboleza kwake. Ilikuwa kawaida yake kwamba mtu akija na alikuwa na uhusiano wa kirafiki alikuwa anakumbatia na alikuwa anapiga kelele na kulia. Yeye akakumbatia na kaka yake huzur na akalia na akasema kwamba mungu amefanya zulma juu yangu. Kwa kusikia hayo huzur akamchukia hadi alikuwa hataki kuona sura yake. baadaye mungu akamjaalia kujiunga na ahmadia. vivyo hivyo mirza bashir ahmad saheb ameandika riwaya nyingine kwamba munshi zafar ahmad saheb kubur thalwi anasema kwamba alinieleza kwa kupitia maandishi kwamba hatmasihe maud alikuwa na maumivu ya kichwa na akasikia kuhusu tabibu kwamba huyu ana umahiri wa kutibu marazi haya. Akaitwa kwa kumpelekea nauli kutoka umbali. akamwona huzur na akasema kwamba katika siku 2 nitakuponya. kwa kusikia hayo huzur akaenda ndani na akamwandikia Nuruddin kwamba sitaki kupata tiba kutoka mtu huyu anadai kuwa mungu, umpatie nauli ya kurejea na pia umpatie rupia 25 na umpeleke. na hivyo ndivyo ilivyofanywa. Hazur alisema kwamba anasema kwamba nitakuponya. ni nani ambaye anaweza kumponya min ghairi ya allah? Shafi halisi ni dhati ya mwenyezi mungu tu. mirza bashir saheb ameleza riwaya nyingine ya munshi zafar ahmad saheb kubur thalwi kwamba chaudhry rustam ali khan alikuwa inspector katika reli. alikuwa anapata mshahara 150 kwa mwezi. alikuwa mtu mwenye ikhlasi na alikuwa mtu mkubwa katika jamaat. akiweka rupia 20 kwake, mshahara mwingine alikuwa anamtumia hazur. hii ilikuwa ni kawaida yake. yeye alikuwa na kijana mmoja tu. yeye akaugua na akampeleka Kadian pamoja na mke wake na akaishi katika nyumba ya Masihi Maud. Masihi Maud siku moja alisema kwamba usiku nimona katika ndoto kwamba mtu fulani anamtukana mungu wangu. nimehuzunika sana. alipoeleza ruya yake, siku ijayo kijana wa chaudhry saheb akafariki dunia. alikuwa na kijana moja tu. mama yake akaanza kuomboleza sana na katika hali hii akasema kwamba ewe mzalimu, umefanya zulma juu yangu, yani akamwambia mungu. akatamka maneno hayo. huzur aliposikia akatoka nje na akahuzunika sana na akasema kwa jaziba sana kwamba mama huyu wakati huo atoke kutoka nyumba yangu. Dr. saheb mir muhammad ismail saheb mama yake alikuwa mwenye mantiki na mwenye akili. akamfahamisha mke wa chaudhry saheb na akasema huzur amekasirika sana juu yako. ye akatubu na akaomba msamaha na akasema kwamba sasa sitalia. mir saheb akaja kumwambia huzur kwamba umsamehe, amefanya toba na amejizuia kulia. huzur akasema kwamba haya mwache na mufanye maandalizi ya mazishi ya kijana wake. Sheikh Yakub Sabir Fani akieleza sera ya Masihi Maud anaandika ya kwamba Masihi Maud alipopata nafasi ya kwenda Dalhousie, Masihi Maud anasema mwenyewe. Irfani Saheb ameandika katika maneno ya Masihi Maud kwamba nilipopata nafasi ya kwenda Dalhousie kwa kuona majani
kwenye milima na kwa kuona maji yakitirika nilikuwa napata jaziba ya kumhimidia mwenyezi mungu na nilikuwa napata ladha katika ibada na nilikuwa naona kwamba ni nafasi nzuri kwa ajili ya kufanya ibada. Na pia alieleza habari hii ya upendo na mapenzi ya allah. sehemu moja alisema kwamba mapenzi ya allah ambayo yamelelewa na ladha fulani yanayowekwa katika mioyo, yani kama watu hawa wenye upendo wa allah wakanyagwe na wakandamizwe na wateswe kutoka kila chembe cha mwili wao itoke mapenzi ya allah tu na si kitu chochote. yani wanaopenda mungu wanampenda hata kama wateswe wakandamizwe na wapewe mauzi na uzia wa aina gani, na hata kama wapate shida na mateso gani, lakini hamtaona kitu chochote isipokuwa mapenzi ya allah tu. riwaya moja nyingine mirza bashir ameeleza ya mola baksh saheb, anasema kwamba mirza mubarak ahmed saheb alipokuwa mgonjwa hatmasihe maud alikuwa na wasiwasi na fikra. tuliko tunajua kuhusu fikra zake. mtoto huyo alipofariki dunia, sardar fazlak saheb na dr ibadullah sa marhum na mi mwenyewe tulienda Qadian ili kupeleka salamu za rambirambi. huzur alipokuja miskitini, huzur kama ilivyo kawaida alikuwa na furaha. tulipozungumzia kuhusu kifo cha mtoto wake, huzur alisema kwamba mubarak ahmad amefariki dunia na jambo la mungu wangu limetimia. alikuwa ameniambia kwamba kijana huyo atafariki dunia au atakuwa mtu mkubwa mwenye mungu, hivyo allah akamwita kwake. si mubarak ahmad moja tu, hata kama niwe na watoto 1,000 na wote wakufe na mungu wangu afurahi na jambo langu litimie, furaha yangu ni katika furaha yake. kwa kuona hali hii anasema kwamba hatukupata thubutu ya kumwomboleza huzur. na mubaraka begum sahaba anaandika kwamba upendo wake kwa allah taala muda wote ulikuwa unaonekana. mimi nimemwona mara nyingi akifanya dua na kulia. alikuwa anamwita mungu wake kwa uchungu mkubwa na alikuwa anasema, ewe mungu wangu mpendwa, ewe mungu wangu mpendwa. na mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu. alikuwa ashiki wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ashiki wa mungu wake mkubwa. juu ya uso wake ilikuwa ni nuru ya upendo wake, na kutoka kwa ulimi wake chemchem hizi za nuru yake zilikuwa zikitiririka, lakini watu walio na upofu wa kiroho hawakuweza kuona nuru ile. mtu mmoja mkubwa wa ludhiana hatmunshi ahmad jan saheb aliponuia kwenda kufanya hija, hatmasihe maud akamwindikia barua na akaandika kwamba ukumbuke ombi la ajizi huyo, yani mimi, kwamba ukipata bahati ya kutembelea baitullah na kuizuru katika sehemu ile takatifu, kwa niaba yangu ueleze katika maneno haya na umwombe mwenyezi mungu katika maneno haya kwamba, ewe mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu, mja wako mmoja ajizi mnyonge mwenye makosa ghulam ahmad ambaye anaishi katika ardhi ya hind, yeye anasema kwamba, ewe mungu wangu urizike juu yangu na usamehe mazambi yangu na makosa yangu. wewe ni mwingi wa rehema na mwenye kughofiria. unisaidie nifanye yale ambayo yakurizishe wewe. utie umbali katika nafsi yangu na kati yangu kama umbali wa mashariki na magharibi, na unipatie uhai na mauti katika njia yako, na unihuishe na unifishe katika upendo wako. na ewe mungu mwingi wa rehema, kazi ambayo umenikabidhi na umetia jaziba katika moyo wangu, unisaidie kuitimiza kwa fadhili yako, na kwa mkono wangu ufanye kwamba islam ipate ushindi juu ya maadui zake na wale wote ambao hawana habari za sifa za islam, na pia
unitosheleze na uwatosheleze wote ambao ni pamoja nami katika dunia na akhira, na uwafikishe wote katika daruriza, na upeleke salam na darud juu ya al na ashab zako na baraka zako. Tunasema kwamba nimesoma baadhi ya sehemu za dua yake, labda zingine zimeachwa. Hatmushi saheb sawan amriat masihe maud pamoja na kundi lake wakati ule mwaka ule wakati wa kufanya hija alifanya dua hii katika baitullah na irfat. Sisi tunaona namna ambavyo kila neno lake limejaa mapenzi ya Allah na linadhihirisha mapenzi ya Mungu aliye moja, na tunaona upendo wa Mungu unaonekana kutoka maneno yake. Hatmasihi Maud anasema kwamba mimi nasema kwamba kama ni hakikishwe kwamba katika kumpenda Mungu na katika utii wake utapewa adhabu kali, mimi nasema kwa kuapa kwa Mungu kwamba asili yangu ndiyo hii, kwamba mateso haya na shida hizi iko tayari kupokea kwa shauku na kwa ladha na kwa upendo, japo nipewe yakini kwamba nitapata adhabu, lakini asili yangu haiko tayari kutoka nje ya utii wa Mwenyezi Mungu. Kisha alisema kwamba bahati gani mbaya ya mtu yule asiyejua kuwa ana Mungu mmoja mwenye uwezo juu ya kila kitu. Hakika pepo yetu ni Mungu wetu na ladha yetu yote ni kwa Mola wetu, sababu sisi tumemwona na tumeukuta kila uzuri ndani yake. Inafaa kujipatia hazina kama hii hata kwa kutoa roho, na inafaa kununua almasi hii hata kwa kutoa uzima wote. Eni wenye bahati ndogo, kimbilieni upesi kwenye chemchemi hii ambayo itawanywesheni, ndiyo chemchemi ya uzima itakayo walindeni. Nifanye nini na niingize namna gani mioyoni mwenu maneno haya ya furaha? Kwa ngoma gani ninadi katika masoko kuwa Mola wenu ni huyu, ili watu wasikie? Na niwape dawa gani ili masikio ya watu yafunguke na yasikie? Kama nini mtakuwa wa Mungu, fahamuni kwa yakini kuwa Mungu pia ni atakuwa wa kwenu. Mkiwa mmelala, Mungu atawalindeni. Mkiwa mmeghafilika juu ya adui zenu, Mungu atawaangalieni na atavunja hila zao. Mpaka sasa hamjajua uwezo wa Mungu wenu. Lau kama nini mngalijua haya, isingetokea siku yote nini kuhuzunikia dunia yenu. Mtu mwenye hazina akipoteza pesa moja analia au anapiga kelele au anajiangamiza. Basi lau kama mngalijua habari za hazina hii ya kwamba Mungu wenu anaweza kuwasaidieni katika kila wakati wa haja, msingali hangaika kuipenda dunia. Mwenyezi Mungu ni hazina ipendavyo, iheshimuni. Yeye ndiye msaidizi wenu katika kila mahali. Nini si kitu pasipokuwa yeye, wala vitu vyenye wala hila zenu, wala vitu vyenu wala hila zenu. Kisha anaeleza upendo wa Mungu kwamba ewe Mungu wangu mpendwa wangu, mmiliki wangu mpendwa na mashuku yangu, dunia inasema, yani anajisemea kwamba dunia inasema kwamba wewe ni kafiri. Lakini je, naweza kumpata mwingine aliyempendwa kuliko wewe? Kama awepo, basi ni kuache kwa ajili yake. Lakini mimi naona kwamba watu wanapoghafilika na maadui zangu na marafiki zangu wanakuwa hawajui kuhusu hali yangu, wakati ule unaniamsha na unasema kwa upendo kwamba usihuzunike, mimi ni pamoja nawe. Hivyo ewe Mungu wangu, kivipi yawezekana kwamba mbele ya hisani hii mimi ni kuache? Siwezi kukuacha. Hata Masihi Maud anasema kwamba siwezi kuhesabu nishani hizi ambazo nazijua. Mimi nakutambua kwamba wewe ni Mungu wangu. Kisha akaelekea kwa Mungu na alisema kwamba roho yangu inapata uchangamfu kwa jina lako, kama ambavyo mtoto mchanga anavyopata uchangamfu kwa kumwona mama yake. Lakini watu wengi hawakunitambua na hawakunikubali. Huu ulikuwa ni upendo wa Masihi Maud kwa Mwenyezi Mungu na aliyopata chini ya utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaisihi jamaati yake. Alisema kwamba muwe tayari kujitolea kila kitu. Mtakapojitolea kwa ajili ya Mungu na mtakapoonesha upendo kwa Mungu na mtakapotimiza haki yake, Allah pia atawapendeni na atawaokoeni kutoka maadui wote. Na
kwa ajili ya ridhaa yake mtakapofanya kazi yote basi mungu atawajaalieni neema nyingi katika dunia hii na katika akhira vile vile. mwenyezi mungu atujaalie tuweze kuwa wapendwa wa mwenyezi mungu na wenye kumpenda yeye. kuanzia kesho mwaka mpya umeshaanza tayari, watu wanajua, wanaendelea kutumiana ujumbe wa mapongezi. mfanye dua kwamba mwaka huu uwe wenye baraka kwa ajili yetu sote. mwenyezi mungu aangamize njama za maadui na wapinzani na aijalie jamaat maendeleo juu ya maendeleo. sisi tunaoishi katika nchi za nje, haswa katika nchi ambapo kuna uhuru, na tunaendelea kusherehekea furaha za mwaka mpya. hata nchini pakistan watu wanaendelea kusherehekea. katika muda kama huo msisahau ndugu zenu waliotiwa ndani katika jela za pakistan. kama nilivyokuwa nimeeleza siku za nyuma, mubarak sani saheb ametiwa ndani kwa maisha yote na watu waliotiwa wengine. katika hali hii pia wanaendelea kumshukuru mwenyezi mungu na wameingia katika mwaka mpya, hawana malalamiko. kwa ajili ya ridhaa ya mwenyezi mungu wamevaa bangili za chuma. mwenyezi mungu afanye mpango wa kuwapatia uhuru. sisi pia na waliotiwa ndani na wale ambao wana mateso wa ahmadia wote wapate uelewa wa upendo wa mwenyezi mungu zaidi na zaidi. kwa sababu ya shida na matatizo, upendo wetu kwa allah usipungue bali uongezeke na uzidi zaidi na zaidi. mfanye dua kwa ajili ya wale wanaozulumiwa kwamba mwenyezi mungu awasaidie waweze kupata wokovu kutoka mikono ya wenye kuzulumu na amani ipatikane duniani. baada ya swala nitasalisha jeneza ghaib. marehemu wa kwanza, kuna jeneza tatu. rehana basima sahiba ambaye alikuwa mke wa sayyid ahmad sahib nasir, katika umri miaka 90 alifariki dunia. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. kwa fadhili allah alikuwa musi, alikuwa kitukuu cha masihi maud, alikuwa mjukuu wa mirza sultan ahmad sahib, alikuwa binti wa mirza aziz ahmad sahib na alikuwa mjukuu upande wa mama wa mir ishaq sahib. baada ya kuolewa alihamia afrika mashariki pamoja na mume wake. aliishi nchini kenya, huko pia akaendelea kutoa huduma katika tanzim ya lajna imaila na akaendelea kuimarisha tanzim. ana vijana wawili ambao ni wakfe zindagi, sayyid tahir ahmad additional nazir ishaat anjuman ahmadi rabwa na sayyid muzaffar ahmad. huyo pia ni wakfe zindagi, anafanya kazi katika nizamat jaidad. na pia kuna mtoto wake mwingine anis ahmad na binti yake sultana ni mke wa dr mirza sultan ahmad saheb, na farhana ni mke wa mirza kalim ahmad saheb, ni binti mkwe wa mirza wasim ahmad saheb. mtoto wake sayyid tahir ahmad anasema kwamba alikuwa anaipenda sana Qur'an tukufu, alikuwa anasoma Qur'an tukufu bila kukosa na kwa wingi. alikuwa na uhusiano imara na ukhalifa. watoto wake wameandika sifa zake hizi na alikuwa amewafanya watoto wake kuwa na sifa hizi hizi. mwana wake anis ahmad anasema kwamba alikuwa anashiriki katika ghamu na huzuni na furaha ya watu wote, na alikuwa anatusihi kulipa michango kwa wakati, na alikuwa anatuuliza, kisha alikuwa anatuhimiza kufunga saumu za nafali vile vile. binti yake farhana fauzia anasema kwamba mimi tangu utotoni nimemwona mama yangu akisali tahajudi bila kukosa. alikuwa anaswali mwenyewe na pia alikuwa anawasihi watoto kuswali kwa wakati. anasema kwamba kwa sababu ya kusoma Qur'an tukufu mama yangu alikuwa amehifadhi sura ndefu ndefu, na alikuwa anatuambia kwamba musome Qur'an tukufu kwa sauti ya juu. na kwa sababu ya kusoma Qur'an tukufu mara kwa mara alikuwa amepata kipaji kwamba sisi tulipokuwa tunasoma Qur'ani hata tukiwa mbali na tukikosea alikuwa anasikiliza na alikuwa anarekebisha makosa yetu. alikuwa mkarimu sana. sasa mambo yamekuwa rahisi, lakini siku za nyuma kulikuwa si hali muafaka
katika siku za baridi maji moto yalikuwa hayapatikani kwa kutumia ngizar, lakini alikuwa anaandaa maji moto kwa ajili ya wageni ili waweze kutawaza. Khalifa Msih Rabe alikuwa rafiki ya mume wake Sayyid Ahmad Sahib, na alipokuwa anaenda safarini alikuwa anaishi katika nyumba yake. Hazur Khalifa Rabe mwenyewe alieleza kwamba marehemu alikuwa anamka asubuhi na alikuwa anachemsha maji kwa ajili yangu na alikuwa anaweka katika bafu. Siku moja nilinuia kwamba nitaamka mwenyewe mapema na nitachemsha maji mwenyewe ili mwenyeji asipate shida, lakini anasema kwamba nilipoamka na nikaenda nikakuta maji moto yalikuwa yamewekwa bafuni. Alipata shida katika uchumi vile vile, lakini akaendelea kujikimu kwa njia nzuri. alikuwa naishi nchini kenya kama nisemavyo. Kisha Khalif Sales aliposema wakahamia Pakistan, na waliporudi hapa hali ya uchumi ikawa chini, lakini wakavumilia yote kwa subira na kwa furaha. Kuna dada yake Atika Farzana anasema kwamba alikuwa na ghera kuhusu nizamu ya jamaat, alikuwa hapendi kusiki hata neno moja zidi ya nizamu ya jamaat. Kina Dure Shawar Dardana ni dada yake mwingine mkubwa, anasema kwamba alikuwa amezoea kuamka wakati wa tahajud, alikuwa anaamka tu bila alarm. Anasema kwamba nilikuwa na mabinti 5 na nilikuwa na wasiwasi. Alikuwa anasema kwamba mfanya dua, Mungu atakusaidia, na Mungu alinisaidia. Wameolewa katika mahala pazuri. Alikuwa na sifa ya kutofanya subira na kutoa shukrani. Mwenyezi Mungu amghfiri na amrehemu. Marehemu anayefuata ni Bi Ifat Halim Sahiba, national sadr wa zamani wa Lajna Imaila Liberia. Alikuwa mke wa Dr. Abdul Halim Sahib, Waqf Zindagi, in charge clinic Monrovia, Liberia. Alikuwa ameugua kisha akaja Uholanzi kwa ajili ya tiba. Disemba 21 alifariki dunia akiwa na umri miaka 59. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa musi, alikuwa amefanya wasia wa 3%. Katika familia jumuiya ilipatikana kwa kumpitia babu ya baba yake Mheshimiwa Muhammad Ali Saheb, ambaye alikuwa amefanya bai'a juu ya mkono wa Khalif Msih Sani. Julai 2004 alienda Liberia pamoja na mume wake. Miaka 21 aliishi Liberia. Aliwahi kuwa sadr lajna. Alipata bahati mara 2 mara 3 ya kuitumikia tanzim. Wakati wa kifo pia alikuwa anatoa huduma kama sadr lajna. Alikuwa na tabia ya kusali sala tahajudi, kufunga saumu, kusoma Qurani tukufu bila kukosa. Alikuwa na uhusiano imara na ukhalifa, na alikuwa anatekeleza wajibu wake wote kwa ikhlasi na kwa yakini. Alikuwa anashiriki katika michango mbalimbali. Alikuwa anatoa sadaka. Alikuwa mkarimu sana. Alikuwa mtu wa watu mwenye hulka njema. Alikuwa na jaziba ya kutumikia binadamu. Alikuwa mama mwema sana. Alikuwa mwenye kusoma Qur'an tukufu kwa shauku, bali alikuwa anaandaa darsa kwa ajili ya Lajna Imaila, na alikuwa anawafundisha watoto vile vile. Alikuwa anawafunza watoto Qur'an tukufu na kisha alikuwa anaandaa amin yao. Alikuwa na sifa ya ukarimu, na alikuwa hawatumiki wageni kwa siku chache tu, bali siku nyingi wageni walikuwa wanakuja na ye alikuwa anawatumikia. Alikuwa anawahudumia kwa moyo mkunjufu. Katika mwezi wa Ramadhan alikuwa anawaandalia ndaku na futari kwa wale wote waliokuwa na haja. Alikuwa anawaandalia. Kila mmoja ambaye alikuwa anamjua ameeleza sifa yake hiyo ya ukarimu kwa upendo mkubwa. Kuna sadr wa halqa Arifa Sahiba anasema kwamba
kuswali swala kwa wakati kama nilivyoeleza. Anasema kwamba nikipata bahati ya kumtembelea nyumbani kwake, hii ndio ilikuwa hali ya kuswali kwake kwa wakati, kwamba katika shughuli muda wa swala ukiwadia alikuwa anasema kwamba kwanza tutaswali na kisha tutaendeleza kazi yetu. Yani alikuwa hafanyi hivi kwamba kwanza mufanye kazi kisha tusali, hapana, bali kwanza swala na kisha kazi. Faruk Shabir saheb ni mbashiri, anasema kwamba kama nieleze sifa za Ifat Halim saheba katika maneno machache, basi inatosha kusema kwamba huyu alikuwa uso wa kweli wa Ahmadia. Na pia kuna mbashiri wa Liberia Momo Kuroma, anasema kwamba mimi nilipata bahati ya kukutana naye na kuongea naye, na kila mara nilikuwa nahisi kwamba mimi naongea na mama yangu ambaye anakuwa hana mipaka kwa ajili ya watoto wake, mipaka ya mapenzi. Hakuwa na watoto wake, ameacha kwenye familia ya mume, na alikuwa amechukua watoto wawili na alikuwa amewalea. Mmoja alikuwa binti wa ndugu ya mume wake, alikuwa amemlea, anasoma, ana umri miaka 14. Na kuna kijana mwingine wa Liberia Ahmad Masrur Sangba, huyu pia alikuwa amemchukua na kulea na alimlea kama awe mtoto wake, na siku hizi anaendelea kusoma katika Jamia Ahmadiyya International nchini Ghana. Ni mwanafunzi wa Jamia. Mwenyezi Mungu akubali maombi yake katika haki za watoto wake na amghofirie na amrehemu. Marehemu anayefuata ni mheshimiwa Abdul Alim Al Barbari saheb wa Misri. Huyo pia siku za nyuma akiwa na umri wa miaka 64 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa mwanajumuiya mwenye ikhlasi na mwenye kujitolea sana. Mke wake na binti yake kwa fadhili Allah ni Ahmadiyya. Mke wake anaandika kwamba mume wangu alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu, ilikuwa inaonekana kwamba yeye amezaliwa ili kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Alikuwa mtu mwenye hulka tukufu sana, hakuwahi kutamka neno baya kwa ajili ya mtu yote. Anasema kwamba katika miaka 31 hakuwahi kuniuzi. Alikuwa mume mwema sana. Binti yake moja alijiunga na Ahmadiyya mwaka 2008 baada ya kuangalia MT Al Arabia. Si binti yake bali Abdul Alim saheb na binti yake wote wawili walikuwa wamejiunga na Ahmadiyya. Na mke wake anaandika kwamba mimi niliwapinga sana na nikawapinga mno, na nikawaita watu wa nyumbani na wao pia wakawapinga, lakini wote ni baba na binti wakaendelea kusubiri. Siku moja alikuwa anafanya dua kwa sauti ya juu. Baada ya kuswali mimi nikamsikia alikuwa anasema kuhusu mimi kwamba ewe Mungu wangu, umwongoze mke wangu au umpeleke mbali nami. Anasema kwamba mimi nikapata athari kwa kusikia dua hiyo, lakini sikumwambia na mimi nikaendelea kufanya dua. Baada ya mwezi mmoja nikapata kuelewa na mimi nikapata bahati ya kujiunga na Ahmadiyya. Watu wanasema kwamba sisi hatupati mwongozo. Wanaotaka mwongozo kwa nia njema Mungu anawaongoza. Baada ya kufanya baiati ndugu zake pia wakampinga mno, lakini ye akaendelea kusimama kidete juu ya imani. Ndugu zake wakamwita shekh moja mashuhuri ili yeye aweze kumchukiza kuhusu Ahmadiyya, lakini shekh akashindwa. Mke wake anasema kwamba mume wangu akamjibu kwa njia yake kwamba ukweli wa Masihi Maud ni wazi kwa ajili yangu na umekwisha penya katika moyo wangu. Siwezi kuacha imani hii, kwani kwa kumpitia Masihi Maud nimepata maarifa ya kweli ya Mwenyezi Mungu na siwezi kuacha hiyo kwa samani yote. Angalieni dhihirisho la upendo wa Mungu, namna ambayo Masihi Maud amezalisha katika mioyo ya watu. Alikuwa anafanya mujahida kwa ajili ya ibada.
anasema kwamba alivumilia mateso ya marazi kwa miaka 11 lakini akaendelea kusubiri na kurizika. Alikuwa anasema kwamba mtu anayependa kukutana na mungu, mungu pia anapenda kukutana naye. Na katika siku za mwisho za mauti alikuwa anatamka maneno ya allah allah kutoka mdomo wake. Sadr saheb jamaat misri anasema kwamba mimi nimemwona marehemu akiwa na ikhlasi kwa ukhalifa na jamaat. baadhi ya watu walijaribu kumtia kwenye fitna lakini akaendelea kusimama imara juu ya ahadi yake ya baiati. mamea ya watu ambao si waahmadia walisali jeneza pamoja na waahmadia. mwana wake si ahmadia lakini alikuwa amefanya nasaha kwamba waahmadia wataswali jeneza yangu, hivyo sasa akasalisha jeneza na watu ambao si waahmadia walishiriki katika jeneza yake. mwana wake si ahmadia kama nisemawe, lakini ana hulka njema na anafanya tahqiq kuhusu jumuiya. mwenyezi mungu amghofirie na amrehemu marehemu. tahir nadim saheb pia ameandika kuhusu marehemu. anasema kwamba miaka michache kabla nilipoenda misri nikakutana naye. tahir saheb anasema kwamba yeye wakati ule alinisimulia tukio la mke wake namna alivyojiunga na ahmadia. anasema kwamba imani yangu ilikuwa imara juu ya masihi maut, lakini mungu alikubali dua yangu na mke wangu alipojiunga na ahmadia mungu akaimarisha imani yangu, kwani mimi sikuwa na fikira kwamba mke ambaye alikuwa adui wangu mkali sasa anashiriki katika mikutano ya jamaati na anafanya kazi ya jamaat kwa moyo wake na kwa furaha zake, yani usafi na kupika chakula na kila kazi ya lajna anafanya. mwenyezi mungu awajali watoto wake, binti yake na mke wake ikhlasi na unyofu, na amjali mwana wake kukubali ahmadia na amghofirie na amrehemu marehemu. alhamdulillah alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.